inakuwa sambamba na Charles Onyango Babululu. Pembeni atafutwa Bryson Jerome Ongae. Leta nzuri kwa Kiomala. Chezona Austin pembeni nzuri, second assist kumtafuta Bryson Jerome Ongae, akainua kichwa kuleta nzuri kole kole, tumia kichwa Benson Ochengo Mala. Goli la 11 msimu huu, kile goli la kwanza katika mechi siku leo. Kazi nzuri ameifanya Bryson Jerome kuweza kuleta cross murwa kabisa, lakini bila kusita cheza kwa kichwa uzuri, kichwa kama mkuki Benson Ochengo Mala. Na hiki ndicho alichokifanya katika mchezo uliopita dhidi ya City Stars. Austin Odhiambo alimchezea Sharif Musa na kumnyima Sharif Musa. Aletwa ndani Kevin Opio na ipati bao! Okolewa lakini wapi? Goli Sylvester Wino! Anakwenda kuandikisha goli lake la kwanza msimu huu. Sylvester Wino! Mambo ni yale yale tu. Sema atatoshea wapende wasipende. Pep Guardiola anamuuliza Lensman, umeiona imepita kweli? As long as tutakuwa kwenye ligi utakula kichapo tu. Lawrence Juma alienua kidogo tu. Mepita, mevuka. Sylvester Owino. Perezo na vichwa. Mwenyewe, ni pass ndani. Ajesa ameokoa, lakini too little, too late. Geoffrey Ochieng Simiti. Rusha kutafuta Benson Ochieng Omala ambaye alikuwa na nafasi, anamtafuta uzuri, ameshikwa shati lakini nao Austin! Austin Odhiambo! Jonathan Makisi anasema upo vizuri, wanakwenda kufurahia pamoja na mwalimu wake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakubali zaidi ndani ya uzi wa kijani. Austin Odhiambo, goli la sita msimu huu. Wonder Kid, sensational season he's having. Kevin Apia amejaribu, lakini wapi? Masadu kwa Gor Mahia. Wanabaki na raha tu. Anamwambia mwenzake, utaweza kumaliza mchezo ama ni mbaya zaidi. Licha kuvutwa Christopher Ruchum, ambaye ni kama ameweza kupata jeraha. Austin Odhiambo, alimchenga naye pia. Inda lango akacha nyavu zikiwa wazi, yuko pembeni kule. Kevin Opio ameutizama tu kwenda nyavuni. Wanapata goli la tatu hapa. Austin Odhiambo, Wonder Kid huyu akai sana hapa. Pembeni kwa Kiruni Unyango sasa. Roni cheza naye Musa Masika Wanyama, anapiga pass kwa Austin. Austin! Wow! Fantastic player! Marvelous play! Outstanding kick! Beautiful goal! Ah! Christopher Chumna naipenda! Anambia like, share, subscribe! Ah, Austin Odhiambo nakula nini huyu? Unachokula nipe na mimi! Ah! Anambia una vitu vangu hivi! Usistuke! Lakini ni asi teke Musa Masika Wanyama. Lakini bonga moja la bao. Goli la pili siku ya leo. Man of the match performance. No doubt, no doubt, no doubt. Austin Odhiambo ilitanguliza hapo hao alikuwa akiwa na asilimia kubwa katika mchezo, utaiona Kogalo.